This is the beginning of Mbinga-Mbamba project. Tuna furaha kuipata hii barabara kwa kiwango cha lami kwa sababu kwa miaka 40 iliyopita tulipata adha kubwa mno. Tulikuwa tunaweza tunatoka Mbamba Bay kwenda Mbinga, unaondoka hapa Mbamba Bay kwenda Mbinga. Hapo unatoka saa 12 ya asubuhi, Mbinga unaingia saa 2 usiku hadi saa 4 usiku. Lakini barabara hii kwa sasa ni ukombozi kwa wananyasa. This is the highest point of our project. We can see Lake Nyasa from here and the road will extend from here directly to Mbamba Port. Barabara hii itatusaidia sisi wananchi wa Nyasa pamoja na marengo yetu hasa ziwa letu ziwa Lake Nyasa. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunapata shida sana wavuvi, samaki zikivuliwa, dagaa zikivuliwa. Naona samaki zetu soko tulikuwa tunakosa kwa kupeleka hatukujui, lakini sasa hivi dagaa wakishapatikana tutachukua tunasafirisha mikoa ya aina mbalimbali kutafuta masoko. Kwa kweli tunalaa sana. Tuna faida na barabara, mabadiliko tunayaona. Magari mengi mengi ambayo yalikuwa hayafiki huku kwa sasa yanafika, tunayaona. Na safari zetu zinaenda kwa muda mzuri, kwa wakati mzuri. Kwa mfano mtu vile ukipanga naondoka saa 1 Mbamba Bay, nataka nikafike Songea saa 3. Muda unakuwa ni ule ule. Hakuna tena changamoto mbalimbali za barabarani ambazo zinachelewesha safari. Hicho kitu kwa sasa ni hakipo. Kwa upande wetu vijana, tukasema labda kama tulikuwa tunachelewa kimaisha labda, kwa sababu barabara sasa hivi ilivyotengenezwa nadhani sivyo sasa hivi na kweli tunaweza kufungua fursa hapa na pale kwa sababu barabara iko vizuri. Na tunaweza kufanya kitu chochote kile kwa sababu magari yalikuwa yanakwama, kulikuwa na vumbi, mvua ikinyesha tope, lakini sasa hivi tunashukuru lami ipatikanika na kule biashara zetu zinaenda safi yani. Mwanzo barabara ilikuwa inatembea kwa kutwa masaa 12. Binga Songea. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunatembea masaa 3, lakini barabara pamoja ina konokono nyingi lakini inatusaidia. Alafu pia tungeomba wenye uwezo wa kuongeza magari waongeze. Sasa kuna uhaba wa magari, gari moja likitoka kupata lingine inakuwa ni nani sana, shida sana. Kwa niaba ya hawa wananchi wa wilaya ya Nyasa, nashukuru sana. Yaani nashukuru kupita kiasi. Lakini nasema namshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu. Sana. Namshukuru mno. Tunawapongeza Wizara ya Ujenzi kwa kuchagua mkandarasi aliye sahihi. Mkandarasi huyo amefanya kazi kwa wakati na ni kazi nzuri. Kukamilika kwa barabara hii itafungua fursa nyingi sana kwa wananchi wa wilaya ya Nyasa. Sasa tunaenda kuanza kutumia meli zetu kutoa simenti, Mbea na bidhaa nyingine. Mchele mzuri wa Kiela na vyote vitafika hapa. Kwa hiyo connection ya meli ilikuwa inashindwa sana kutokana na kusapotiwa na barabara mbaya ambayo ilikuwa haiwa convince kwa mfano wafanyabiashara kutoka Mbinga au Songea kuleta magari yao makubwa kwa kuogopea barabara na kona nyingi. Kwa sasa tuna uhakika kwa mfano watu wa Mbinga. Tunaweza kusafisha mizigo ambayo inatoka labda nchi za Malawi, nchi za Zambia, mizigo inayotoka Mbeya. Tukaichukulia maana tukajichukua kutoka bandari ya Mbamba Bay kwa urahisi kwa sababu ya hii barabara. Kwa hiyo barabara hii maana kwa maana hiyo itakuwa imetuunganisha sisi watu wa Mbinga na maeneo mengine na bandari hii inayoisema. Jamani, nilichokifanya ni ujenzi wa nyumba. Ndio hicho ambacho nimenunua bati, nimenunua na nondo, simenti ambazo zipo na zinahitajika mpaka sasa hivi naendelea nazo. Nashukuru sana kampuni ya CHICO imefika. Kukamilika kwa ujenzi wa barabara hii kutawarahisishia wakulima wa Mbinga kusafirisha mazao haya toka vijijini ambako barabara imepita hadi Mbinga, Songea pamoja na mikoa mingine kwa urahisi zaidi. This is the ending point of Mbinga-Mbamba Road project.